أنس رضي الله عنه نكتكن أنس بن مالك من يزمغ ميراضي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقوم بمجمع من يزمغ ميسيما كتك ما أمبياك وكت أنا أمبا اللهم إيه من يزمغ لا عيش هكونا ما يشبرا إلا عيش الآخرة استقوى ما يشى يقولي نما يشى آخرة انتو ملك وكسما بكلا مرة. Kwa hakika katika faida za hadithi hii, kala ibn Alani, amesema ibn Alani, kala nabiyu sallallahu alayhi wa sallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hadha maneno haya, alikuwa mtume akisema, fi ashaddi ahwalihi, katika zile hali zake zilizokuwa shadidi zaidi. Kwa mfano, wakati alipokuwa amepata ugumu mkubwa mno, hali ngumu sana, lamma raa taaba ashabihi, alipoona machofu ya masahaba wake mtume wa Mungu, min hafri al-khandaqi, machofu hayo kutokana na kuchimba shimo la khandaqi kwa ajili ya kuinusuru Madina. Makafiri wamekuja pale kwa vita vile vinaitwa kwa jina jingine vita vya ahzab. Ahzab yaani wamechukua makabila kiasi wa idadi yao wamefika pale 12,000 kuja kuangamiza kabisa Uislamu na mtume wake vile vile. Ikabidi pale raya aliyoitoa Salman al-Farisi ifanye kazi, handaki likachimbwa. Sasa wakati wa chimba handaki walichoka sana watu, na hakuna kupumzika. Sala ya alasiri ilisahauliwa. Mtume akasema kwa kuwalaani, qatalahumullahu, Mwenyezi Mungu waangamize hawa. Shaaluna ani salatil wusta, wametushughulisha leo mpaka tukaiwacha ile sala bora, sala ya kati na kati na ile asiri. Ama hawa Mwenyezi Mungu mala Allahu awajazie Mwenyezi Mungu matumbo yao moto wa jahanna moto. Hawa aliwalani sana mtume tu hawa. Akatamka mtume wakati wa kuchimba khandaki na masahaba wamechoka taabani, akasema innal aisha aishul akhira, anawapa nguvu masahaba. Hii tabu mnoipata yaani msijali msibali, hapa na kitu duniani hapa, maisha yako huko hapa, wewe sambaragatika uko gerezani hapa, tabu na mashaka hivyo hivyo umekipata, ndio huko kipata, shukuru Mungu cha kutosha, ndio si cha kutosha, shukuru Mungu hivyo hivyo. Innal aisha aishul akhira, jisaidie katika moyo wako kila unapopata dhiki, sema maneno haya kama mtume alivyokuwa akisema, innal aisha aishul akhira. Usio kuvunjika moyo ukataka na wewe vile vile kama watu wengine utaharibikiwa. Kila ukiona mambo yamekubana, innal aisha aishul akhirah, maisha ya kweli maisha akhirah. Mtume alitamka maneno hayo wakati wa khandak, katika wakati wa dhiki. Waqalahu nabiyuna, akayasema maneno hayo bwana mtume sallama, fi asarri lahwali, hatta katika hali za furaha yake kubwa mno. Kayatume maneno hayo hayo katika dhiki akiyatumia na katika furaha akiyatumia. Kwa mfano, lamma raa kathrata almu'minina, alipowaona bwana mtume waumini wengi wengi sana, fi yaumi arafa, siku ya yaumu arafa, katika hija alwadai, fi hija alwadai mtume aliona umma mkubwa. Dini ile imeanza vipi pale Makka, ameanza kwa tabu, ameanza kwa watu wake, kila aliyemwamini akiteswa, wengine wakiuawa, dhiki moja kwa moja, wakijificha mpaka kabidi wahame. Leo hii umma wote huu ni umma ambao unasema maneno mamoja tu, labbaik allahumma labbaik, amma kweli. Sasa pale pale mtume wa Mungu anajiondoshea, labda asijakatosheka na uzuri ule, asijakatosheka na mambo yale, mapambo yale, alijisaidia pale pale, innal aisha aishul akhira, akatamka labbaika, nimekuitika Mwenyezi Mungu, lakini innal aisha aishul akhira, sitosheki na uzuri huu, nikaacha kutekeleza kazi ya da'wa, madhal umri wangu bado ngali nao, innal aisha aishul akhira. Asijakafika pahala mtu katosheka ibada basi, kulingania basi, kila wakati ajikumbushe kwamba hajaona kitu, hiyo hayo mafanikio aliyonayo si lolote si chochote, isipokuwa aseme innal aisha aishul akhira, hakika maisha bora ni maisha ya akhira. Ai yani sha'anul aqili, jambo la mtu mwenye akili, alla yafraha, ya kwamba asifurahie, bima yasurruhu min ad-dunya, kwa jambo ambalo linamfurahisha duniani. Mwenye akili yoyote akiliona la kumfurahisha duniani asifurahi sana, pengine itakuja kuwa ni kilio chake ya umul kiyama. Asifurahi sana mtu duniani, afurahi kwa kiasi cha hali tu.
lakini kadiri furaha itakapokuja, kumbuka inna al-aisha aishul akhira, isije furaha hiyo ikakusahaudisha Mwenyezi Mungu, isije furaha hiyo ikakukufurisha, isije furaha hiyo ukawa hujali makatazo ya Mwenyezi Mungu. Sema pale pale inna al-aisha aishul akhira, maana furaha ina mambo nayo vile vile. Wakati wa dhiki, dhiki ina mambo yake, na wakati wa furaha, raha ina mambo yake vile vile. Mtume akijisaidia moyo wake kwa mambo hayo, kwa maneno hayo. Kwa hivyo wala linqadaiha, kwa hakika furaha yake mtu asifurahi sana hapa duniani kwa sababu ya kukatika kwake furaha ile mara moja tukato wote ule. Wa yakuna ihtimamuhu, iwe hima yake yote mwanadamu ambaye mwenye akili timamu aliye muislamu, bima yafurahu bihi fi akhiratihi, kwa yale atakayokuja kuyafurahia katika akhira yake. Li anna hayataha, kwa sababu akhira uhai wake adaima ni uhai wa milele, al abadiyya, uliokuwa ni moja kwa moja, hakuna hata kuongezeka umri akafika pahala mtu meno yakaanza kumtoka kinywani, atakuwa nayo yote saa zote. Vile vitu vyote vyenye ladha vya kutafunywa kwa meno, basi mtu atakuwa nayo. Hatofika pahala mtu akakosa meno angalau ya kutafunia vitu ambavyo hawezi kuvikosa. Hakadha. Wallahu a'lam. Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi. Kwa leo tutafikia hapa inshallah. Tutakapokuja katika kitabu Riyadhus Salihin, tutaondokea katika hadithi ya 5 ya mlango wa 55. Tumechapata hadithi 4. Tukija tunaondokea hadithi ya 5 au kwa